colors, which is we call it rangi, rangi. Number moja, nyeusi, which means black. Nyeusi, nyeusi, nyeusi. Number mbili, nyeupe, which means white. Nyeupe, nyeupe, nyeupe. Number tatu, nyekundu, which means red. Nyekundu, nyekundu, nyekundu. Number nne, njano, which is yellow. Njano, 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 njano. Then comes number tano, kijani, which means green. Kijani, kijani, kijani. Number sita, zambarau, which is, means purple. Zambarau, zambarau. Number saba, blue, which is blue. Blue is blue. Blue, blue, blue. Number nane, pinky, which means pinky, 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 pinky. Number tisa, kijivu, which means gray. Kijivu, kijivu, kijivu. Number kumi, chungwa, which is orange, an orange. Chungwa, chungwa. Namba kumi na moja, damu ya mzee, which is maroon. Damu ya mzee, damu ya mzee. Namba kumi na mbili, rangi ya ugoro, which is brown. Rangi ya ugoro, rangi ya ugoro, rangi ya ugoro.